Karibu Stazi. Asante. Ah, Stazi. Ah, mbona zile ndoa ulizonipatia sio ndivyo nielekeza yote namna ya kufanya. Nafanya jinsi yote, nafanya ibada, napiga dua kama kawaida usiku na mchana. Lakini mbona sio ni kitu chochote ambacho kinachotokea? Unajua nikwambie, Shamso. Kwa vijana wengi huwa mnakata tamaa mapema. Unasikia? Na usisahau ya kwamba wanasema hata anni minomba wanaaja watu na shetani. Sasa ukitaka kupigana na shetani, wetia tia tu subra kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kimomba leo, wewe sio nabii afaka kupata leo leo chukua kitu ambacho unachokiomba. Hapana. Wewe omba na uzidi kuomba usikate kimoyo. Maana Mwenyezi Mungu anapana kwa muda ambao yeye mwenyewe anataka. Yafalu mayasha. Anafanya kile anachokitaka tena kwa wakati ambao anataka mwenyewe. Usitaki kumlazimisha. Umeona eh? Lakini sasa nisiseme kwamba nisiseme hivyo kwa kuvunjika moyo labda. Acha nakupatia habari nzuri ambayo itakuja kukupendeza wewe kama wewe. Unanisikia? Maana wewe Shamso, bisi unavyokuona hapa hivi kwanza. Nikuchunguza ndani ndani kabisa. Kunaelekea soka zuri. Maana nimeshakuwa katika sijui niseme ni love crazy. Niseme vitu gani nimeingia ndani yake. Wakijazi masiku mnashindwa kutulia. Ndio tatizo. Umeshamuona tu wewe kunda wake, umeona jinsi alivyo, mashallah basi umesharuka umepea wewe. Tulia. Omba Mwenyezi Mungu. Umeona? Sasa habari njema ni hii. Shamsia. Kakubali kama atakoma. Ah! Allahu Akbar. Umeona? Vipi? Vipi ndugu yangu? Ah! Sija tusahau au ni? Nashukuru Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar. Nimejua msao katika sala ndio naojeta. Yeah. Kakubali. Ehe. Na siku za usoni inshallah utakuwa kwao present kila kitu mambo kwa sawa. Lakini sasa Shamsu. Shamsu baba Shamsu. Okay, umo Mwenyezi Mungu mkate akupe jina. Ulimwomba mwanamke. Anakupatia yule yule ambaye ndiye wao. Kupima imani. Na mwanamke pia kumbuka ni amana unapewa ukimchukua. Unaona jinsi alivyo. Sio ndo wewe kisa tini mzuri ndo anza kujivunia bana. Uzuri mwanamke kwanza tabia, alafu pili tena ni kwanza dini alafu tabia yake njema. Ndio. Na labda nasema tu kitu kizuri ni kwamba Shamsia katika wanafunzi zangu ambao niko najivunia. Shamsia ni mmoja. Wow. Shamsia ni mwanafunzi ambaye nilikuwa nikimpatia hata nichukue niandike ubao mzima, niandika kisomo. Yeye kwa siku moja ameshakihifadhi na kwa kufundisha wengine. Shamsia muone vile. Fidhati mkubwa Qur'an. Sasa so kujifanya kama uko barubaru, kujifanya kama wewe ndio sijui sema mwanaume, yani sijui shoka nini uende kumpiga mtoto watu mvimbishe sura. Sura nyekunda zile ukipiga kofi anakuwa rushi. Mstazi mimi labda mwanzo nikutoa hofu kwa kweli. Sawa. Unaona tabia ambayo nilikuwa nayo mwanzo na sasa tofauti sana. Yaani nimeshatambua kuwa ile njia ambayo nilikuwa nayo mwanzo iko katika njia ambayo iliyopinda. Yaani naweza nikasema kwamba kwa sasa nimejikosoa. Na nimejifunza mengi sana. Yaani sana. Na sidhani hapo kama naweza nikapiga katika ile hali ambayo iko nayo. Isiwe ni nani tu nikupiga tu kakorosi usema kwamba umejifunza sababu naona umepata Shamsia. Maana wa vijana wao wanaonyesha makucha yenu pale mbona kushaingiza jiko ndani. Usazi, yani mimi naweza kukwambia hapa ama mimi naweza kukwambia anatoka mimi. Yani moyo wangu kabisa. Basi heri kabisa. Ah, nishukuru. Nitoe shukrani za dhati sana kwako kwa kuwa wallahi umenisaidia sana sasa. Sija kusaidia kitu. Aliyefanya yote ni Mwenyezi Mungu. Inabidi usali tena rak'a mbili kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho kitu ambacho atakuzawadia siku ya leo. Na pia usisahau. Usisahau tena kuamka usiku kumlilia Mwenyezi Mungu kuomba khairi zote za Shamsia na shari za Shamsia zikuepushe nazo. Bila hivyo itakuwa bado hujakaa sawa sawa. Ndio siku hizi naona mashallah mambo yashakuwa mazuri. Eti eh. Ah, sikujua tena. Acha mimi niondoke. Na sibali zangu ndefunge. Allahu Akbar. Na kutegemea sana. Usichoke kumwomba.
Unasema? Allahu Akbar. Acha urofu, acha urofu. Takbir, takbir, semeni takbir, semeni takbir. Semeni takbir ndaambia sababu, sema. Sema takbir. Bro, uko wapi uko hivi? Mashallah, Mungu akujalie walai. Sawa. Inshallah. Mazi. Habari njema, habari njema. Tuseme takbir aje. Shamsu. Shamsia amekubali kuolewa. Mashallah. Amekubali kufunga ndoa. Semen takbiri sasa. Takbiri. Tena. Allahu Akbar sema. Lala. Wewe nikwambia aje? Takbir basi. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Ba. Wapi wanatokea na wapi wako hivi sasa? Eh, wako wapi? Ba, wana gisi. Venya wewe tazama nia ya Shams kwanza kwa ule bibi. Ilikuwa ni nia mbaya. Lakini wana gisi Mungu amfanye. Wana gisi Mungu amempa hida. Leo anabarikiwa kukufunga ndoa. Sema na sisi tukitaka kuongeza uchama. Tunahitaji kumuuliza Shamsia basi atupatie hata ushauri. Mara wameniambia ustaz, Mungu hakupagi mtihani kama hakupendi. Natizama mtihani yenye ule binti amepitia. Ni kweli. Na amesema mkiQuran, fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra. Nasiki? Yeah. Penye pako ugumu pana uwepesi. Wewe unakuja? Okay. Ah, si unajua tena. Tusha nisha rejea kwa mwana wangu. Sijui ni ibilisi gani amekuwa ananizibia hizi siku zote. Na Qurani naanza kufika mbali. Wewe? Ninga kina pambana na alhamdu kwanza. Wewe? Sema kusomee sasa. Sema ni wasomee sana. Unanifundisha kabisa. Sobe basi tusikie. Wewe ndaenda kumuuliza ustazi na kumuuliza address. Mara sisi na sisi tukitaka kufanyikia kama Shams, tunahitaji kumstari. Yaani ni Mola tu hapa, hakuna kingine. Ni kweli. Semeni sasa. Mkaka mnacheka. Sasa nasomeni. Tusome basi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فغنى نسكى تنيلي منين يا مونغو يعني هبا توكيتاك وكفانيكي أنا سيسي تباتن دوازيتو أونغيرا كاكا أونغيرا كبيسة سلام نشكور ديكو بشكور مونغو بس إساز أزور زنانيا تنفي كسالة Tupige dhikri ndogo kabla ya azana. Siyoku. Tumpiti hata Shamsia tumpongeze. Usichoke kumuomba Allah. Nafikiri wapenzi watazamaji wa Maadili TV tumefaidika mambo mengi sana kupitia kisa hiki, kisa kizuri sana kwa mazingira makubwa mno. Hapa niko kama ni kama kawaida ambaye anaweza kutuonyesha historia hii nzima kabisa mpango mzima na ni bwana Shamsi ambaye amebahatika kumuoa Shamsia. Bwana Shamsi, nafikiri kwamba sawa kisa ulivyotabisia na imani kwamba kuna yale ambayo uliyafaidika kupitia historia nzima ya Shamsia ambaye ni mke wako kwa sasa. Kwanza nianze kwanza kumshukuru Mungu kwa kutuma kwa kuwa kanaonyesha mazuri na mabaya na kaikaikaikia katika njia kukatia. Vitu ambavyo nimejifunza kupitia stori yangu pamoja na mke wangu ni vitu vingi sana, yanaweza nikaelezea kwa uchache kidogo. Kikweli nimejifunza kuwa mtu anapofanya kitu
kwa kumhofia Allah basi huyo Allah humshimamia. Sawa. Na pia vile vile mtu anayeacha kitu kwa sababu ya kumhofia Allah basi Allah humpatia hela. Allah humpa bora zaidi. Allah humpa bora zaidi. Mashaallah, mashaallah. Nafikiri bwana Shamsi mimi nikushukuru sana kwa huyu muda wako ambao umetupa, lakini watu wengi watazamaji ni kwamba mengi mnitazama katika kisa hiki cha Shamsi na Shamsia. Kikweli ni kwamba mara nyingi sana walivyosema mtu anapoacha jambo mbaya au ni maasi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala basi Mwenyezi Mungu kupatia bora kupatia badala ya jambo hilo. Na watu wengine unaweza ukapenda jambo pia ni sawa na jinsi nilipata kisa chake, unaweza ukapata kwa ukapenda jambo kumbe ile jambo ni mbaya au kanichukia jambo kumbe ile jambo ni nzuri. Tukitazama kwa mimi kile bwana Shamsi anajua kwa mtu mchini ni fresh katika kisa chako. Kuona kwamba ulivunuia wewe ulivunuia kumfanyia kitu kingine kibaya yule binti. Alafu katika kukunulia kwa kubaya niko Mwenyezi Mungu kaibadilisha ile njia yako mbaya, njia yako chafu kabadilisha katika njia ya halali. Halali kwa njia nzuri. Mashaallah. Yaani hiki kisa chako Sheikh kinanikumbusha kisa cha Saidina Umar radhiallahu anhu. Nakumbuka kipindi kile alipotaka kuponuia kwenda kukata kinywa cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kusoma katika historia siku ile alipoponuia kwenda kukata kichwa cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hiyo njia alipokwenda kukata kichwa cha Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala akabadilisha ile fikra yake baada ya kujua kwamba kumbe na dada yake Umar tayari kisha silim kienda kwa dada yake kampiga kama baadaye roho ikamjia katika roho ya huruma akataka asomewe zile aya zisikie zinasemaje ile aya zilizosomwa basi ikawa ndio sababu ya kufanya kumtafuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda kufanya kusilimu wakati alikuwa ameshika upanga na ahidi watu kwamba anakwenda kukata kichwa cha Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anagisa na kubadilisha hali. Ndugu mtazamaji ambao unafuatilia kipindi chetu hivi ya kwenye Maadili TV na sehemu pekee kabisa ambayo utapata filamu zenye maadili mazuri na saha nzuri, filamu nzuri, basi ni hapa hapa kwenye Maadili TV. Kwa hiyo usikose kabisa ndugu mtazamaji kusubscribe na kuacha comment yako hapo na kuhakikisha kwamba jamani tuko pamoja na usikose kwa mnatuletea support zenu hiyo fikra au uwezo wa fedha ili tuweze kutoa vitu vizuri zaidi na zaidi na zaidi. Mimi mwenzako nilikuwa ni Hassan Asadullah ambaye nilikuwa nakufikishia kisa hiki katika kipindi chetu visa vyetu. Kwa hiyo inshallah na wewe pia una historia yako ambayo ni nzuri yenye mvuto yenye mazingatio makubwa basi usikose kutuandikia au kutufahamisha ili kufikishia jamii nzima. Kwa hiyo bwana Shamsi ni shukrani zangu sana kabisa kwa muda wako huyo ambao umetupa kutupa usiku wako mashallah. Pia tukutakie khair Sheikh khair za maisha maana umepata baraka za kupata mwanamke ambaye mashallah amejitahidi kwenye dini yake na njia zake. Hiyo ni khair ambayo haina wengi katika jamii. Ni kweli. Kwa hiyo inshallah nikutakie khair zote na Allah Subhanahu wa Ta'ala wajalie upate kizazi kizuri na akuepushe kumgeuka mtoto wa watu maana vijana hatari sana. Allah atushika. Inshallah. Kwa Shamsi ni usia gani hasa unaweza kutoka vijana kama vijana wenzako vijana kwa katika hayo mambo labda ambayo wewe ulipoona kipindi hicho usia gani unaweza kuwapatia kwa muda huu? Ah, kikweli labda niambie vijana wenzangu kwa kuwa kwenye maisha tunapita. Na tabia ambayo imetawala sana hapa mjini kwa vijana hasa tabia ya wanawake. Tabia ya uzinifu. Yaani imetawala sana mjini. Yaani unakuta mtu yuko na kazi yake, ana pesa zake. Yaani Mwenyezi Mungu kafadhilisha anapata vitu. Lakini kuoa hataki kuoa. Kuoa hataki kuoa. Sawa. Subhanallah. Unakuta wengine wameshaoa. Wanawake ndani bado wanalofu kama jinsi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake uzinifu na vitu sasa watu wengi katika hii hadithi hasa vijana wenye imani mbovu wanaona jinsi wanavyopata pesa au wanafuatilia baada ya siku baada ya kufikiria kuwa lakini wanasahau ya kuwa
kuna namna fulani Allah hutoa zile mali pasipo wao kutambua. Sawa sana, baraka fulani. Baraka fulani ndio anatoa. Yaani unasikia mtu amefanya kazi kiasi cha mwezi mzima lakini anafika kiasi cha mwezi pesa amepokea nyingi kweli. Lakini baada ya wiki au wiki mbili anakuambia zile pesa sijui Je suis venu à la maison. Wajitahidi sana kuachana na mambo ya zinaa. Hasa wenyewe wajaoa waoe. Sawa sawa. Pia wale ambao wameshaoa waache kuzini. Watulie katika ndoa zao. Watulie katika ndoa zao pia wafanye toba. Sawa sawa. Mtaki Allah msamaha. Sawa sawa. Kwa maana ni kuufunia. Wajaoa. Naam. Ningependa ni hayo. Sawa sawa. Mashallah, mashallah. Nashukuru sana kwa kunisikia watazamaji kwa mhaswa tabia ya uzinifu ndio hasa ni kwa sumu. Kwa hiyo wakati tungani katika uzinifu hatutafika kwenye maendeleo. Wakati tungani katika uzinifu baraka nyingi sana tutazikosa. Wakati tungani katika uzinifu mambo mengi mazuri tutayakosa kwa sababu tunakuwa tumekosea Allah Subhanahu wa ta'ala katika dhambi ambazo Mwenyezi Mungu alisema kabisa tusisubiri swala zima kwa mzima wa uzinifu. Kwa mimi na wewe inshallah tujipange, mimi na wewe tuweze kusikiliza kwa Allah Subhanahu wa ta'ala, kuachana na tabia ambazo hazipendezi haswa tabia kwa mzima ya uzinifu. Sababu uzinifu ni unapoteza njia. Uzinifu ni giza, uzinifu ni nuksani, uzinifu ni mabalaa sana makubwa sana. Kwa hiyo shauri nikushukuru sana bwana Shamsi. Allah azidi kubariki zaidi kwa muda ambao umetupa. Aweze kuwapatia kazi njema inshallah. Na wale ambao wajaoa pia Mwenyezi Mungu azikubariki waweze kuoa, waweze kupata watoto wazuri inshallah. Kwa hiyo maasalam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam.